kipindi hiki ambacho ametupatia tukaweze kuwa pamoja kwa ajili ya kuweza kushiriki neno la Mungu. Kitu cha kwanza, namshukuru huyu Mungu kwa uzima. Nawe najua pia unamshukuru huyu Mungu kwa uzima, kwa sababu si kwa nguvu zako, ni kwa nguvu za Mungu. Huwa mimi nasema na nitazidi kusema kwamba kuamuka kwako kutoka kitandani, wewe ulilala usiku ukawa haujui hata kitu chochote kilichokuwa kikiendelea. Hata watu wangeiba ungejua. Yaani ulilala mpaka ukawa huwezi kujielewa, ujisikii. Lakini Mungu ilipofikia wakati wa usingizi wako uishe, uamuke, Mungu akaondoa usingizi ukaamuka. Ndio maana wale wafu wakati wanaozungumzia juu ya wafu huwa wanasema ni kulala wamelala na watakuja kuamuka. Wanasemanga hivyo kwa nini? Kwa sababu kifo hiki cha duniani si kifo cha mwisho na si kifo cha maisha. Si kifo cha umilele. Ni kwamba tu umehamishwa katika dunia ya shida. Umepelekwa katika dunia nyingine, aidha ya shida zaidi ama mahali ambapo si pa shida. Kwa hivyo mambo ni mawili. Mtu asiwahi kukudanganya ati anakwambia rest in peace. Utarest in peace kama hapa duniani ulikuwa na amani ya Mungu. Na amani ya Mungu haipatikani pasipo wokovu. Maana Biblia inasema 6:23 of Romans ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, na karama ya Mungu ni uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtu anayekwambia rest in peace, yeye si Mungu. Ni afadhali wewe unge rest in peace kabla uja rest in peace ya wanadamu. Na maanisha kabla ufe watu waanze kutoa ushuhuda kwa ajili ya maisha yako, wewe mwenyewe kwanza uwe na ushuhuda ambao sio ule watakuongelelea. Uwe na ushuhuda wako ulioongea ukiwa hai, ambao unazungumzia uhusiano wako na Mungu, sio uhusiano wako na mwanadamu. Mhubiri akahubiri akasema ya kwamba asubuhi, uhusiano wako na Mungu ili ukaweze kudumu, na kama kuna miujiza iliyofanyika ikaweze kudumu, itategemea ni watu gani ambao ni marafiki zako. Kwa sababu hauwezi kuwa na rafiki mwizi na ila wewe unasema umeokoka, na huyu mwizi hujawahi mwambia habari za Kristo, lakini ni rafiki yako mkubwa. Rafiki wa mwizi ni mwizi. Kwa hivyo lazima ueleweke, tujue wewe ndio mwizi, ndio uliyemfundisha kuiba, ama yeye ndiye anajaribu kukuvuta polepole huko. Lakini hakuna cha kusema ati niko naye tu ili nione kama atabadilika. Kwani wewe ndio Mungu, ndio unayebadilishanga watu. Wewe ni weather, maana weather ndio inabadilishanga hali ya anga ikabadilika ikawa ingine. Usijichukulie majukumu ya Mungu. Kile cha Mungu mwachie Mungu. Yesu alisema, na hata leo anasema, maana maandiko haya hayatawahi zeeka, ya kwamba cha Kaisari mpatie Kaisari na cha Mungu mpatie Mungu. Watu walifikiri tu ni pesa ndio utakayempa Kaisari na sadaka ya Mungu mpe Mungu. Hapana, hata katika maisha kile cha Mungu mwachie Mungu, na kile cha shetani achie shetani. Na huo ndio wokovu. Ndio maana unaona watu waliokoka lakini shida haziishi katika manyumba yao. Watu wameokoka lakini kutoka Januari mpaka Disemba hakuna tofauti, ni mateso tu. Mungu lazima afanye kitu akutie moyo.
ujue kwamba umeokoka. Lakini sio shida kwa miezi 12, sio shida kwa mwaka mzima. Anasema ya kwamba majaribu, na majaribu hayaji kila wakati. Biblia inasema usiku huenda ikawa ni kilio, lakini asubuhi kutakuwa ni kicheko. Anamaanisha majaribu si ya kuje ya kupeleke mwaka mzima. Majaribu ni yaje kwa muda, alafu kesho amuka ucheke, furahia wema wa Bwana. Lakini lazima uokoke na usimame na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wangu wa leo nitaupatia jina kinachosababisha kifo cha mapema. Kwa nini kifo cha mapema? Naweza andika hivyo tu. Kwa nini kifo cha mapema? Premature death. Kufa kabla ya wakati wako. Na kabla kifo cha mapema kije, kuna mambo mengi ambayo mwanadamu hupitia. Kuna kujaribiwa, kuna kuteswa, na utateswa na dhambi. Maana tumetangulia kusema mshahara wa dhambi ni mauti. So dhambi itakutesa. Wewe katalia katika uovu wako, katalia katika mambo unayofanya, na usiogope kifo, kwa sababu kila unapojaribu kufanya jambo lolote liovu, unazidi kujijengea kaburi. Yaani unazidi kujitengenezea kaburi. Unazidi kupima kaburi lako linatosha kiasi gani. Unazidi kukusanya simiti ya kukujengea hiyo kaburi kama litajengwa na simiti. Unazidi kutafuta njia ya transport wakati unapoendelea kujiingiza katika dhambi. Maana Biblia inasema uovu kadiri utakapoongezeka, maafa pia ama maasi yataongezeka. Hivyo ndivyo maandiko yanavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Nataka aliye na Biblia ya Kiswahili akaweze kutusomea katika kitabu cha Mhubiri. Mhubiri ni Ecclesiastes. Akatusomee katika kitabu cha Mhubiri mlango wa 7. Atusomee mstari wa 16 na mstari wa 17. Hili tukaweze kuona hiki kifo cha mapema Mhubiri anasema nini. Nashukuru Mhubiri ama Ecclesiastes, neno ambalo alinenewa na Mungu lilikuwa neno ambalo linajaza hekima kwa wananchi ama kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili kwa Kizungu linasema hivi, ndipo tusomewe kwa Kiswahili. Kwa yule atakaye kuwa amepata kwa Kiswahili pia atatusomea. Do not be chapter 17. Mhubiri, chapter 7. Ecclesiastes chapter 7. Hapo ndio nilikuwa nataka tusome. Ecclesiastes chapter 7 verse 16 na 17. Kaweze kuelewa haya maandiko, na Mungu hatupe hekima na ufahamu utokao kwake, tukaweze kuyaelewa. Amen. Kama umepata, unaweza soma kwa sauti tukaweze kusikia. Soma kwa sauti tukaweze kusikia. Neno la Bwana linasema hivi katika kitabu cha Mhubiri mlango wa 7 mstari wa 16 na wa 17. Nasema, usiwe na haki kupita kiasi,
usiwe na haki kupita kiasi. Yaani Wala- kila kitu uwe na kiasi. Kuna mambo mengi ambayo yanatuingiza kwa shida kwa sababu ya kutokuwa na kiasi. Kutokuwa na kiasi inazaa neno tamaa. Inazaa neno unaenda kiwango cha kwamba utaki kutosheka. Unataka uendelee mpaka madhara yanakuwa. Endelea. wala usijiongezee hekima mno. Wala usiwe na hekima inaozidi au kupita kiasi. Yaani isiwe wewe kwamba ndio mjuaji tu peke yako. Kila kitu kinachozungumziwa mtaani wewe ndio bingwa. Kwanza tunaambiwa maneno yetu yawe machache. Usiwe wa kuongea sana. Mambo ya kuongea sana achie ule mnyama anaitwa kasuku. Parrot. Huyo ndiye akianza hivi utafikiri ni wimbo. Endelea msomaji. Kwani kujiangamiza mwenyewe. Mstari wa 17. Usiwe mwovu kupita kiasi. Usiwe mwovu. Usiwe mwovu Usiwe mwovu kuliko kupita kupita. kiasi. Kwa hivyo usiwe mwovu kabisa. Amen. Amen. Aliyeandika hayo maandiko hapo alichengwa. Usiwe mwovu kabisa. Sio ati kuliko nini. Hebu rudia tena. Usiwe mwovu kupita kiasi. Yaani usiwe mwovu kupita kiasi. Kwa hivyo usiwe mwovu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Niliwaambia ukisoma hii Biblia ukuwe kiafu. Wangapi mliwahi kutana na hiyo verse? Kwa hivyo mwenye dhambi akitaka kukukamata, mwizi akitaka kukukamata atakupeleka hapo. Kwa hivyo kunywa lakini usizidishe. Fanya usherati lakini usifanye nini? Zidisha. Kuna mahali tunaelekea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Danganya lakini usidanganye Sana. Oa bibi na akipita wa pili wa tatu fika hapo. Usiongeze siwe 3. Kaa na 2. Hata sisemi ati Bwana Yesu, asitasema Bwana asifiwe. Kwa nini niseme na kenye inasema pale si sawa? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndio maana tunatakikana tuwe na hekima ya kimungu. Ndio maana hata tunaposoma haya maandiko tuwe na ufunuo. Amen. Maana hivi leo hiyo verse kuna watu wanatumia kumaliza washirika. Wanatumia kufanya nini? Kumaliza washirika. Ana bibi nyumbani na ana bibi kanisani. Ana bibi wapi? Nyumbani. Ama ana bibi amekaa mbele kama vile mke wangu amekaa hapa, mke wa Pastor Munuve amekaa hapa, na ana bibi tena hapa kanisani. Na si ajabu alimbatiza akamuita mama kanisa ndio asieleweke vibaya. At least awe ni mama kanisa kwa sababu yeye ndiye wa kwanza kufika kanisani. Yeye ndiye anayekanyanga madhabahu wa kwanza kabla mke wa pastor kukanyanga madhabahu. Na yeye ndiye anayejua kila kitu na siri yote ya kanisa kuliko wake wa wachungaji. Kisa na maana usitende dhambi, usiwe mwovu kupita kiasi. Kwa hivyo kuna yale ambayo yatakuwa ni ya viongozi wafanyane wenyewe kwa wenyewe kisiri, washirika wasija wakajua wakaondoka kwa sababu ni ya dhambi, ni ya uovu. Na mwisho utasikia matokeo yake ni nini, ndio tujue kweli kama ilikuwa ni sawa. Aliyeandika hayo maandiko akasema msiwe waovu kupita kiasi. Yaani msiwe waovu sana. Kwa hivyo uongo ukataliwi, ufanywe, lakini usiwe mwingi.
Paul akasema take little wine for the sake of your stomach. Ulikuwa na Paulo wapi? Ulikuwa naye wapi? Maana wanachukua pombe wanaweka kwa nyumba, halafu wanaweka ule wimbo wa kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe siku ya mwisho, siku hiyo ikifika. Saa hiyo ako hapo na glass na chupa ya ndovu, ama ile chupa ingine wanaitanga swini Tusker, ama kile kibuyu cha kile kimetajwa asubuhi cha kuzunguka round, vuta na mimi nivute. Mko kwa Holy Communion ambayo hamtakikani mshiriki sana. Mna mock Holy Communion ile ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mnapata pointi? Lakini kifo cha mapema basi kinaletwa na hiyo.